Na Sorakta, naamini bado umeendelea kubaki na Channel 10 Plus. Karibu sana. Mimi naitwa Juma Mohamed na hizi ni habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Kwa sasa tukatazame kunani katika habari za biashara na uchumi. Na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Mara ambapo wananchi, wanachama na waajiri wa sekta mbalimbali mkoani Mara ambao ni wachangiaji wa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF wameshukuru serikali kwa kuanzisha mfumo wa kidijitali ambao umesaidia kupunguza changamoto ya wananchi kukaa muda mrefu kusubiri huduma hiyo. Musa Makari ni shuhuda. Ni katika wiki ya huduma kwa wateja hapa mkoani Mara, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF wamekuja na kampeni kabambe inayojulikana kama Daktari Tumewezeshwa, ambao unatajwa kuwa mwarobaini wa kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wananchi kwa wakati bila kusafiri umbali mrefu. Mfumo hii imerahisisha kwa wanachama wetu ambao baada ya kuwa watumishi wamefanya kazi na muda wao wa kustaafu au kuacha kazi umefika, mwanachama anaruhusiwa yeye mwenyewe akiwa nyumbani kufungua madai yake online. Imerahisisha wanachama kupata huduma kwa wakati na kwa haraka. Waajiri, wanachama pamoja na wachangiaji wao wanasema awali walikuwa wanakutana na changamoto ya kutumia muda mrefu kusafiri kufuata huduma, lakini sasa ni furaha tele. Unaweza ukachukua hata masaa 4-5 kwa ajili ya kulipia mafao ya wafanyakazi, lakini kwa sasa haichukui hata dakika 10, dakika 5 unaingia kwenye mfumo. Serikali na ichukuru wameadvance maana zamani tulikuwa mpaka ukate nauli kuja kuchangia ofisini, lakini baada ya mfumo kuwa umebadilika kuwa wa kidijitali, mimi nalipa hata nikiwa shambani kwangu. Nashukuru sana. Mtu unaweza ukafanya huduma hiyo ukiwa sehemu yoyote. Uko shambani, shughuli zinaendelea, kwa hiyo umeokoa kiuchumi na umeokoa hata zile gharama. Mfumo wa naweza kidijitali unatusaidia. Unaweza ukalipa ukiwa pale ofisini, sehemu yote utakapokuwa unaweza ukalipa. Kidigitali Tumeweza ni mfumo ambao unatajwa utasaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, waajiri pamoja na wachangiaji, ambapo wananchi wameipongeza serikali kwa kuja na mfumo huu ambapo unatajwa kwa kiasi kikubwa utarahisisha upatikanaji wa muda kwa wananchi. Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makari na hii ni Channel 10. Asante Musa Makari. Katika kuelekea kilele cha wiki ya huduma kwa wateja, shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania TFC imeadhimishwa kwa kukutana na wateja wake waliopanga katika jengo la ushirika Tawa lililopo Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ikilenga kusikiliza maoni ya wateja, kuonyesha ubunifu wa huduma na kuthibitisha dhamira ya kampuni ya kumthamini mteja kwanza. Hayo yamebainishwa na mtendaji mkuu wa shirika la vyama vya ushirika Tanzania TFC, Faris Elias Muganda. Amewataka wadau kuendelea kulitumia jukwaa hilo kwa kuwa ni la kipekee, kwa kuwa vyama vya ushirika hufanikisha malengo kwa wateja wake wa ndani na nje. Huku mkurugenzi wa maendeleo wa shirika TFC Tito Haule amesema kuwa vyama vya ushirika vinatambua umuhimu wa wateja na kuthamini ili kuboresha huduma na kujenga imani kwa wafanyabiashara. Tupata nafasi ya kuwatazama na kuwasikiliza. Siku hii ni ya muhimu kwetu kwa sababu sisi kama shirikisho tuna wajibu wa kuhudumia kwanza wale wateja wetu wa ndani, lakini na wateja wetu wa nje. Wito ambao ningependa kutoa kwa wateja wetu wote ni kwamba TFC inazidi kujimarisha kuhakikisha kwamba inatoa huduma ambazo zinatarajiwa kwa wateja wetu wa ndani, lakini na wale wa nje. Kwa wateja wa ndani hao wanaelewa vizuri jinsi gani ambavyo tumekuwa tukipanga mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapata huduma nzuri na ambazo zitaweza kuwajenga kiuchumi. Lakini kwa wateja wetu wa nje, ninawakaribisha sana katika jengo letu la ushirika Tawa. Bado tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuwapatia nafasi ya kufungua maofisi na shughuli mbalimbali za kibiashara na za kiuchumi. Hivyo waje hapa watuone, waweze kupata huduma nzuri, jengo la kisasa kabisa katika mtaa huu wa Lumumba, na waweze kupata nafasi ya kuweza kufanya shughuli zao wakitokea hapa Lumumba. Mara nyingi tuko kwenye hili jengo tunashirikiana nao, lakini wengine tunapishana tuko kwenye mariti hatufahamiani. Kwa hiyo kwa kupitia huduma ya rudi kwa mteja, tunaona pia ni sehemu yako ya kuendelea kufahamiana, lakini pia kueleza kwa moyo wa dhati namna ambavyo tunathamini uwepo wenu. Na mwakilishi kutoka CRDB, naomba mtokuje kufungulisha mpenzi. Karibu. Haya, kwingineko ni kwamba vijana wameshauriwa kujiingiza kwenye kilimo ili kuongeza uchumi wao baada ya serikali kuweka mazingira rafiki kwa mkulima kufaidika na mazao ambayo analima kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Jimmy Mengele yeye ndo anatujuza zaidi.
Wakiongea baada ya kupata elimu ya matumizi ya stakabadhi za ghala katika wilaya ya Kisarawe kutoka mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA, baadhi ya wakulima vijana wamewashauri vijana wenzao kujiingiza kwenye kilimo ili kujiongezea kipato. Mimi kama kijana mkulima niwahamasisha kwa vijana kuingia katika kilimo hasa cha mazao ambayo yanakusanywa kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Hao kwenye vikao vingi ambavyo vya kijiji huwa jambo la kilimo huwa halizungumzii sana na halitilii maanani. Kwa hiyo vijana wamekuwa kama watu ambao wakuzulula, ambao kwamba wasio na kazi maalum. Lakini swala la kilimo ni swala ambalo linalipa. Kwa upande wake afisa kilimo kanda mashariki kutoka COPRA Abubakari Mzanda amesema baada ya kuwepo kwa mfumo wa stakabadhi za ghala umeongeza uzalishaji wa mazao ya ufuta na mbaazi kwa mkoa wa Pwani. COPRA ilivyoingia kuanzia mwaka wa kwanza na kuratibu shughuli za mfumo wa stakabadhi za ghala, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa wakulima. Kwa mkoa wa Pwani kwa zao la ufuta msimu uliopita kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala tani 13,000 ziliuzwa za ufuta kupitia mfumo. Lakini wakulima kupitia uuzaji wa ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala waliweza kuhamasika na kuongeza uzalishaji. Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, ni Jimmy Mengele wa Channel 10. Na asante sana Jimmy Mengele na taarifa yake, na tuhitimishia habari za biashara na uchumi siku hii ya leo. Ulikuwa nami mwanahabari wako Juma Mohamed. Tukae tayari kwa ajili ya michezo na burudani ambayo atakuja hapa Esther Mtebe kuja kutupitisha katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Endelea kubaki na Channel 10 Plus. Tuko hapa mpaka tamati.